Na kwa mara nyingine tena mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika makala yetu ya Chimbuko la Ufanisi. Makala ambayo hukujia kila siku ya Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 12 hadi mwendo wa saa 1. Makala ambayo yanaangazia historia, ufanisi na siri ya watu ambao wamepiga hatua za mtaji katika jamii. Siku ya leo tuko katika mkahawa mkuu ama guest house ya Fresh Highway ama Lemba viungani mwa mji wa Kakamega, ambapo naye mmiliki wa jengo hilo ama wa biashara hiyo ni Dan Lechi, ambaye ni mfanyabiashara aliye na historia ya mvuto. Alianzia chini akapewa anga ya kwa sasa au katika nafasi fulani ya mtaji. Basi karibu bwana Dan Lechi, Mungu akujalie. Labda mwelezee msikilizaji wako muhtasari, Dan Lechi alikuwa nani hapo awali na kwa sasa yeye? Asante. Mwanzo wa majina ni Geoffrey Dan Lechi, na mimi ni mzaliwa Kakamega hapa kutoka Shinyalu, na wodi ya Mranda, na nimesomea pale Mranda, nikaanza maisha yangu hapo. Lakini hasa biashara nimeanza nikiwa mtoto mdogo, hasa nikiwa shuleni nimeanza biashara. Labda kilichokuvutia wakati akauja kujihusisha na biashara, kando na vijana wengi ambao huzilia mbali sana mambo ya biashara? Na kila ambacho kilinivutia katika biashara mwanzo ni vile baba yangu alikuwa anafanya biashara. Kando na kuwa ya kwamba alikuwa anafanya kazi ya usei, yeye vile vile alikuwa akifungua biashara yake mikahawa miwili pamoja na duka. So nikifunga shule, kila mara nikienda kule namsaidia kazi katika duka lake ama katika ofisi yake. Kwa hivyo nikakuwa nimevutiwa kuanza na kuendelea na hiyo kazi ya biashara. Kwa hivyo nilianza nikisaidia baba. Ninapotazamia jengo lako la kibiashara, unaona baba ni mfanya biashara ambaye umepiga hatua za mtaji kufikia pale ambapo umefikia, unasema kwamba wana biashara ambao katika ligi ya mamilioni. Ni nini ambacho, hatua ambazo ulipiga kufikia hatua hii na ndio kuanza biashara, hatua baada ya nyingine hadi mahali wa sasa? Historia ndefu. Naam, historia ndefu kwa hapa sasa. Ni kwa sababu nilipokuja nikiwa katika shule ya upili, mwanzo nilikuwa napenda kwa sababu pia baba alikuwa, lakini kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi kule kitani, nilikuwa napenda kwenda kumtembelea mosi wakati tumefunga shule, na nikiwa pale namsaidia katika biashara zake, na nikawa nimevutiwa hasa katika kazi ya kuko. Sikuwa kufanya kazi ya biashara tena, nikataka kuwa askari. So mara kama nilikuwa najaribu kuwa askari, sikufanikiwa. Kumbwa kikaingia mchanga. Sikufanikiwa. Kwa hivyo, nikarudi vile vile tena kitale, nikawa nasaidia baba katika kioski yake pamoja na hoteli yake ambayo nilikuza vyema, na ikawa namsaidia, maana yeye alikuwa na kazi nyingi. Hakika watu hamjui ile kazi nafanya saa hii, nataka tuseme baba ni kazi ambayo baba alikuwa anafanya. Lakini sasa nashukuru Mungu, kiwango ni tofauti. Yes, nashukuru Mungu, maana sasa Mungu ameniinua kwa kiwango kingine zaidi ya ile yeye alifikia. Kwa sababu yeye angeamka mapema sana anaenda kufanya stock kwa duka moja, atoke pale aende kwa duka la pili, atoke kula kaende kwa hoteli, alafu garudi kwa nyumba, sasa aweze kwenda kazini mahali ataajiriwa. So wakati mwingine pia angeniacha kwa nyumba, lakini baada ya siku chache nikakataa, nikakuwa sasa mimi ndo natoka na mmoja akilala mimi ndo nafanya stock. Sasa sasa nimejifundisha, nikaanza kuzoea nikiwa pale, na nikitoka pale nikarudi pole. Kama nimenunua hoteli moja pamoja na duka nilikuwa ni, lakini nilipoenda kule kurudi nikapata tena nimerudi chini, na nilikuwa nimeachia one of my cousins kuendesha. Kwa biashara yako sasa, kwa ikiwa ni ya baba, lakini sasa nipeleka kwa familia, maana pia ingesaidia my young sisters wale ambao walikuwa wanasoma sasa. Sasa mimi nimemaliza form 4 lakini naendelea college, but now wanakuja nyumbani kwa school fees. Nawaambia keti hapa, kama ni chakula mtakula, nenda na withdraw pesa, wala pesa kama unataka shule 5000 nampatia 5000. Yes, nampatia 5000, nampatia transport, anarudi shule. Sasa biashara yako ya kwanza kumiliki, kujua kwamba hii ni biashara yangu binafsi? Biashara yangu binafsi ilikuwa baba aliponipatia duka moja, wape zile duka mbili.
Sasa hiyo ikakuwa ni duka moja ambayo nyumba ilikuwa kuna nyumba ya kuishi. Sasa nikaanza kuishi pale na ile ile ikakuwa ni duka langu. Na ikakuwa naendelea kisha nikaanza kuuza mikate. Niliongea na mwindi mmoja pale Kitale akanipatia akawa ananiletea mikate kama nilipotea mikate. Na nikanunua baiskeli tatu. So mwenyewe nilikuwa naendesha baiskeli. Yes. Mwenyewe nilikuwa naendesha baiskeli moja na baiskeli mbili nikampatia nikampatia rafiki yangu. So asubuhi saa 11 nikishapata mikate tunagawana njia. Mimi nikienda na hii, nikaenda na hii, nikaenda na hii. Tunauza mikate kwa maduka tukitembeza. Saa 3 tunarudi kwa ile depot. Baada ya saa duka langu lipo. Tunafanya hesabu, tunakula breakfast, basi tunaenda shughuli zingine. Baada ya pale sasa saa 9 jioni tunarudi. Kwa ile route sasa tunaenda ku collect pesa labda ukiongeza mkate. Ile credit yangu ilikuwa imetakiwa kama credit 2 ama 3. Na mkate wa kosi hapo. Yeah, so hiyo ndio ilikuwa biashara yangu ya kwanza, nilikuwa naendelea pale. Lakini nikaamua kurudi Kakamega. Hiyo ilikuwa ni Kitale. Yeah. Nikaamua kurudi Kakamega nikawa najenga hapa nyumbani sasa. Ndio. Hapa mradi ni kongole shinali. Yeah. Atari ya street, Banda Market pale chini. Naam. So nikawa naendelea kujenga. Katika kuendelea pia tukatokea na shida. Siku moja nikatoka Kitale kule mapema sana. Mwendo wa saa 9 usiku. Na kumbe kuna vijana ambao walijua ninaondoka. Kwa hivyo wakaja wakabomoa dirisha na wakaiba kila kitu kwa hiyo. So ilibaki tu ni nilipata baiskeli, kitanda na mattress kwa. Vitu vingine vyote waliweza kutoa. So niliporudi Kitale nikakuwa sasa duka alipo tena kwa hivyo sina biashara. Lakini nikachupa moyo. Sasa nikaambia baba, sasa sitaishi Kitale tena. Natulemuka nyumbani kaka mimi. So nilipokuja nilikuwa na pesa kidogo ambazo nilikuwa nimebakisha. Na nikakuja Kakamega town hapa Maziwa Road. Na nikaweza kulisi nyumba pale. Nikakodisha nyumba pale. Nyumba ambayo sasa nililipa miezi mitatu. Lakini bahati mbaya hiyo pesa nililipa kwa mtu ambaye hapo mwenye nyumba. Alidanganya kwamba ndiye mmiliki. Ah yes. Alipretend ya kwamba yeye ndiye mwenye nyumba, akachukua pesa akanipa receipt. Nikawa ni ngushi. Yes. Nikaanza changamoto. Nikaanza kununua vyombo vya hoteli kawaida, sufuria, frying pan, sahani, vikombe. Baada ya kufanya kazi kama wiki mbili kwenye nyumba sasa karibu. Akaniambia hataki kuniona hapa na niondoke maana nyumba ilikuwa karibu na kazi. Najaribu kumuomba nikae, akakataa. Sasa nikafunga milango yote nikapita nyumbani. Sasa ikawa story ya biashara, siwezi tena kwa sababu sina pesa tena. Hicho changamoto ulianza na changamoto. Ndio hizo. Naam. Sasa kufika pale, sababu nilikuwa na experience sasa ya hoteli, nikabidi nitafute tena kazi ya kuajiriwa. Niajiriwe tena ndio nianze kupata kazi, kuanza kujenga tena ndio nianze tena biashara. So kazi ya kwanza Kakamega nikaajiriwa hapo Golden Hill. Mkahawa ambao unajulikana sana hapa mjini Kakamega. Yes. Mkabala na kampuni ya kusambaza umeme pale. Yes. Sasa nikaajiriwa pale kama waiter. Na nikafanya kazi kwa muda. Kisha nikakuwa promoted kuwa receptionist. Na kutoka pale nikaanzisha tena biashara ndogo. Sasa nilikuwa nanunua mahindi, nanunua maharage. Kisha napeleka kwenye shule. Sasa nikilipa kutoka shuleni, hizo fedha na zilikuwa napeleka shuleni. Kwa college. Sasa hapo nitakuwa nijiunga na Kenya Institute Management. Kim. Kim. Chuo cha kimeneja nchini tawi la Kakamega. Yes. Naam. Sasa nikawa nimejiunga na kwa hivyo ile mshahara napata kidogo. Nanunua mahindi, nanunua maharage. Napeleka kwenye shule, nikilipwa pamoja na ukulima nilikuwa nafuga nguruwe pamoja na ng'ombe. Pesa kidogo kutoka pale vile vile najiwezesha kufanya kulipa karo yangu sasa. Ninasoma na ninafanya kazi na naendelea pia na familia. Sasa baada ya hapo biashara yako hiyo ya pili sasa. Yes. Baada ile ya kwanza kule Kitale cha changamoto ambazo zilikuwepo. Ulipiga hatua ipi kutoka pale ukafikia kiwango cha kuwa sasa mmiliki wa biashara ambayo inasitiriwa na Fresh Highway Investments ambapo ya nikwambia mwanzo ni safari ndefu. Mwanzo nimekuambia tu mbili
ndio ya Kitale alafu na hii ya hapa Maziwa Road. Lakini vile vile nilikwambia nimeendelea kununua mahindi na maharage. Vile vile nikatengeneza nikakuwa na store kule Murang'a. Store ya kuuza mahindi na mbao. Na nilipokuwa nikifanya vile ninatafuta fedha vile. So nikaona Murang'a market kidogo watu hawana pesa vile. Na ile standard ambayo nataka pia kupatia watu haifai pale. Kwa sababu kwa nataka kule maybe chakula kingi kwa kidogo. Ile hali sasa tunajaribu kuweka standard ambayo iko juu kidogo. Nikaona hii standard haifai kwa. Kwa hivyo niweza kutafuta nyumba mjini. So kama nikawa nafanya kazi ile nitafuta mahali. Na Mungu akanisaidia nikapata kupata mahali padogo pale nyuma ya hii. Nikaanzisha pale. Ingawa pia nilianza na changamoto tutakwambia. So nikaanza pale na hiyo niliita hotel Ebeneza. Ebeneza. Yes. Inafahamika sana. Nakumbuka nilikuwa na wanafunzi kwa hoteli yetu sasa. Yes. Na imejengwa sasa kama customer service. Yeah. So nikakuwa nimeanzisha hotel Ebeneza. Yeah. Na naendelea pale. Ndio nikapata sehemu ndogo pale Kanu office. Opposite governor's office. Pia nikapata mahali kidogo pale na pale nikaanzisha Place DC Hotel. Place DC, this is just DC, that is Dani Caterers. DC wa utawala. No, yes, Dani Caterers. Lakini nikaiweka kwa affiliation ya DC, pia nikaweka pale. Now, hizo mbili zimenisaidia na nitakuwa nachukua kama loan na naweza kulipa vile. So kutoka pale, nikaweza kuanza kufikiria vile naweza kuchukua na kwa sababu sasa niko na uzoefu wa hoteli, niko na experience ya kutosha na nikaona hizi ndogo hazinisaidii kwa kazi. So bahati nzuri sababu hii mojawapo ya hoteli ambayo nimekaa ndani sasa hii Fresh Hive mwanzo niliwahi fanya kazi hapa kama mmiliki. Sasa huko kama mmiliki, kama mmiliki. Naam. So hapa niliingia 2007 November mpaka 2014, sasa 7 years. So nilifanya kazi hapa nikisimamia hoteli na ikakuwa inafanya vizuri sana. Lakini nikaondoka hapa 2014, nikaenda kufungua Hotel Frailia. Ilikuwa Franga, lakini ikakuwa imeanguka. So nilienda kuiamusha, nikaijenga China, nikaweka Hotel Frailia. Kama manager. Kama manager. Naam. Yes, tukafanya kazi miaka miwili. Kisha mwenyewe, sababu kwa tumekodisha hii, mwenyewe pia akatutoa. Kutoka pale sasa nikawa naendelea na hiyo Ebeneza, lakini nikawa pia naendelea na Ebeneza na DC, lakini huku pia nikitafuta hoteli. So nikajiunga na hoteli ya Western Star. Sasa mwenyewe niliko wa Western Star akanipigia simu akaniambia nilikuwa nikitafuta manager, naambiwa wewe ndio manager, njoo nisaidie. So nikaenda kufanya naye kazi tena kwa miaka miwili. That stage is still, nimeingia hapa tena November kufanya 17 na hii 18. So tumewachana na yeye 2017 July. Basi nikamwambia sasa kabla nianze kutafuta mahali pangu na nikaweza kufanya kazi yangu ukapata. Kwa hivyo July, August, September nilikuwa sina hoteli kubwa, lakini nilikuwa naendelea na ile Ebeneza na outside caterers. Yes, na outside caterers. Now DC nilikuwa nimekodishia mtu mwingine. Sasa yeye ananilipa rent, lakini sasa mimi na concentrate kwa Ebeneza na outside cater. Sasa ndio mwenyeji wa hii mmiliki wa hii hoteli sasa ambayo ilikuwa inaitwa Christian Guest House. Christian Guest House. Yes. Akaniita na akaniambia nipatie mtu ambaye anaweza kukodisha hii nyumba. Labda mimi kama biashara yenu. Na mimi nikajua Mungu amejibu maombi yangu. Maana nilikuwa natafuta nyumba ya kukodisha nyumba kubwa ambayo iko na conference hall, iko na room, iko na restaurant. So aliponiambia nikamwambia siende nitafuta mtu, mimi ni mimi. Naona sasa. Basi kama Mungu amejibu maombi yangu na nikakuja nikaketi naye, nikaelewana, basi ndio nikaanza kumpatia. Labda baadhi ya changamoto ambazo umepitia, tumekutana kwa dakika mbili, baadhi ya changamoto ambazo umepitia katika kitengo hiki cha biashara, hata ndio hata kauli ya kwanza biashara ya hoteli ndio sasa. Hiyo changamoto hasikosi. Naam. Ya, na changamoto ya kwanza ni fedha. Unajua kuna vile umetaka kufanya. Kuna mambo mengi ambayo ungependa kufanya ama labda unataka kununua kitu kwa fulani.
vya hali ya juu, lakini hauwezi kuinunua au kufanya kazi hiyo sababu hauna fedha ya kutosha. Changamoto ya pili ni wafanyikazi. Katika uwanja huu hospitality industry, wafanyikazi wengi wako na shida. Asili kupata wafanyikazi ambao ni waaminifu, wanaweza kufanya kazi vizuri kwa kujitolea bila shida yoyote ni vigumu. So lazima mwenyewe urahisi wafanyikazi wako. Na mpenzi mtazamaji, tuko naye Daniel Echi ambaye kwa sasa ndiye mmiliki wa biashara inayosajiliwa na jengo la Fresh Highway ambalo hapo awali ilikuwa Christian Guest House, akituelezea mengi kuhusiana na safari yake ya kibiashara. Kumbuka kwamba hapo awali alikuwa katika hali duni, akawa mfanyikazi hadi wa sala, sasa hadi na kuwa mhudumu, sasa ni mmiliki wa biashara yenye mtajo katika gatuzi la Kakamega, mji wa Kakamega. Nipumziko, tukirejea tutakuwa tunaangazia mengi tena sana kuhusiana na yale ambayo wewe kama mfanyi biashara rejareja unaweza ukayapitia ndiposa uweze kufikia hatua hii kubwa. Usitupe mbali runinga ya Pendo, furaha kwa jamii. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika mdahalo mzima wa chimbuko la ufanisi, ambapo tunaangazia historia, siri na ufanisi wa watu ambao wamepiga hatua za mtajo katika jamii. Tumekuwa tukiangazia nyanja mbalimbali, na siku leo tunaangazia sekta ya kibiashara ambayo imekuwa sekta tajika, hasa wakati huu ambapo kiwango cha ukosefu wa ajira kimeweza kukidhiri humu nchini Kenya. Wengi wanaona kama biashara kama kimbilio la kweli. Basi na bwana Daniel Echi studio siku ya leo anatuangazia mengi kuhusiana na jinsi alivyopiga hatua kutoka nafasi dhaifu hadi kwa sasa. Bwana Leji, labda katika kila ndoto kuna wale ambao wamechangia kwa kuona na kuna wale wakisukuma kuafikia ufanisi. Ni hapa ile hisi kwamba kimekusukuma ama kimekusaidia kuafikia ufanisi wako hadi kwa sasa. Sasa hakika ili kufanikiwa ama ili kufika mahali ambapo nimefika, siwezi kusema tu kwa nguvu zangu ama sababu ya uwezo wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu ni Mungu ni mpango na mawazo mazuri na kila mmoja wetu sawa na mpango. Jambo la pili ni kwamba nategemea wewe mwenyewe. Sasa mimi binafsi nilijiambia lazima nijijengee jina zuri, nikaweza kuwa mtu ambaye ni mwaminifu, watu wataniamini, niweze kuwa mtu ambaye ninafanya bidii na kufikia ile lengo la vilevile sikuweza kusahau masomo. So naweza kusema ya kwamba yale ambayo yamenisaidia hasa ni Mungu kwa neema yake, marafiki ambao wameniamini, na kisha bidii ambayo nimekuwa nayo kazini tena kimasomo, sababu nimekuwa nikifanya kazi lakini vilevile nikiendelea kusoma. Na labda baadhi ya vitu ambavyo mkahawa wako ama jengo lako kwa sasa, biashara yako ambavyo vimo katika biashara yako kwa sasa, kama kuna vingi sasa. Na saa hii ninafanya kazi nyingi, kwa sababu kwa saa hii napeana vyumba kwa accommodation, vyumba vya kulala. Kuna vyumba vya kufanyia mikutano conference hall, niko nalo, alafu niko na restaurant mahali ambapo watu wanakuja kwa chakula kwa na mazungumzo yao. Vilevile nimeweza kutengeneza pale nyuma kita pale, kutoka pale utaona nimeweka nyama choma na mahali ambapo watu wanaweza kurelax wakati hawako kazini, kutuliza akili zao. Na vilevile huwa nafanya outside catering. Bado hujaisahau? No. Hiyo ndio kazi kubwa. Ndio kazi kubwa kwa sababu ile ndio inafanyisha, inafanyia marketing. Unajua ni kama lakini kama wedding, unaenda kupanga wedding vizuri, unaweza kuwasilisha watu vizuri. Basi watu wanauliza ni nani amefanya kazi. Mmiliki wa? Yes. Anaweza highway. Bwana watuma kwa. Kama ni hata kama ni matani, vilevile nalia pamoja nao, vilevile wale ambao wamekuja pia kuomboleza wanakuna vizuri. Kuna watu wengi wafanya biashara wengi ambao wanaogopa sana kufanya biashara kwa sababu nahisi kwamba huenda serikali ina adhabu kubwa biashara. Labda ni vipi ambavyo unakabiliana na changamoto za kuafikia masharti ya kikatiba ama kisheria katika utekelezaji wa biashara zako?
Serikali inatusaidia. Lakini wakati mwingine tena tunaanza kuhisi kama kidogo inatufinya. Lakini kwangu mimi sisi sana kwamba inatufinya. Sababu kuna mengi vile vile tumeweza kuweza kufaidika kutoka kwa serikali. Kama binafsi tunapoongelea ambapo tunachukua loan. Serikali pia imeweza kutoa loan. Hata hapo kwa hii kaunti yetu ya Kakamega. Hata gavana alikuwa amesema sasa hii amelaunch hali ambayo anasaidia watu kupata mikopo na anaweza wale ambao wanaanzia biashara ndogo ndogo wanaweza kuenda pale wakaweza kupata ili wakaweza kujiendeleza. Kwa hivyo serikali imeweza kutusaidia kupitia kwa loan na vile vile kuna mafunzo vile vile. Watu kama wa trade huwa wanaandaa mafunzo. So wale ambao wanafanya biashara ndogo pia wanaweza kuja pale wakaweza kufundishwa jinsi ya kuweka records na jinsi ya kuweza kusaidia ama kujua jinsi ya kurun biashara zao. Hiyo kazi yote pia serikali inafanya na inachangia. Lakini sasa inapokuja tena kwa mambo ya taxes, sasa hapo ndio wananchi nao analia ama mfanyabiashara analia, kwa sababu unapata hasa kama katika hotel industry tuko na 16%, hiyo ni VAT unalipa 16% of every sale na unalipa vile vile 2% ya tourism fund kutoka tena kwa hiyo sales ambayo umetengeneza. Kumbuka pia kuna zile costs, running costs ambazo kuna spend. Kando na hizo costs. Yes, kando na hizo. Pamoja na hizo pesa sasa utapata county government, nitakana pia ulipe single business permit. Utaweza kulipia na permits zingine. Na ambazo zinapata pale. Ndio kutoka pale sasa kuna kwanza kulipa vitu kama stima, kama maji. Unja sababu wafanya kazi ambao unafanya nao kazi. Sababu bila hao kupata mshahara wao, hawatafanya kazi. So unapata mahitaji ya hoteli ni mengi sana. Hata kama unatengeneza faida, basi unapata mwenye biashara anapata kidogo sana. Hebu kwa kauli yako unahisi kwamba serikali inastahili kufanya nini ili kuweza kusaidia wanabiashara rejareja kuweza kuwafikia ndoto zao kibiashara ama kuweza kuimarisha sekta ya kibiashara? Okay, kwangu ningependelea kama ingekuwa vizuri, labda waweke tu kama ni license moja, waseme sasa mfanya biashara ataweza kulipa pesa fulani na ziwe ni kwa mwaka mmoja, hiyo ni license ya mtoa mwisho. Kuliko unapata license karibu 5-6 kutoka serikali ya kaunti, serikali kuu, kutoka bodi ya ushuru nchini. Yes. Hata kuna zingine ndogo ndogo ambazo ziko pale ndani. Unapata mtu watu kama wa music copyright wanakuja hapa. Unapata mtu kama wa camp risk. Na camp risk na music copyright unapata wanatoza ushuru ambao almost the same. Kwa sababu wanamcharge kwa sababu ya ile TV. Mtu anakuja kutazama kiwe kile cha kuna na mtu anataka kuonyesha. So camp risk unalipia kama alafu tena music copyright pia unalipia. Na lengo lao ndio kaja ushuru kwa moja tu. Hilo moja. So kwa kama serikali ingeweza kama hizi iweke pamoja mambo ya ushuru na waseme kama ni shilingi 20,000 ama shilingi 30,000 mtu atalipa, basi waweke kiwango kile kwa mara moja sawa. Lakini hoteli unapata kwamba kama hoteli kiwango hiki kwa mwaka mmoja unaweza kulipa 1,150 ama 1,200 taxes, not taxes but license taxes will depend on yourself. Changamoto kubwa sana hiyo, ndio sasa inasumbua. Basi kumalizia makada yetu ya mmoja tusika leo, kuna ndugu zetu huko kwa wanaofanya biashara reja reja, biashara ndogo ndogo, na wameshika kuafikia malengo yao makubwa, wameshindwa kuweza kufanyiwa biashara yao kuweza kuwa kubwa, na wangependa waweze kuafikia ufanisi kibiashara. Wewe kama mmoja wa watu ambao umeafikia ufanisi katika sekta hii, unaweza kuwapa ushauri? Siri ni moja. English tunasema must be senior. Naona kwa mfano, nataka tutumie mfano kuongea na yule ambaye anapitia mambo kama hivi. Ukifinya spring kama hii gari, ukifinya chini itaenda chini. Lakini ukiachilia itarudi. Hiyo ndio mfanyabiashara anafanya. Sababu changamoto hazitakosa. Zikikufinya uende chini, lakini ukipata nafasi kufika. Na unapita hata mahali ambapo ulikuwa. Kwa hivyo you don't need to give up. Lazima uwe mtu ambaye unajipa moyo. Unakuwa na matumaini. Kwa sababu leo umepitia hii, umekuwa chini. Hata rent unaweza kosa pesa ya kulipa rent. Lakini kesho utapata kazi nyingine ambayo itakupatia pesa nyingi. Utakuja kulipa rent, umelipa kwa kazi na hata umepata faida. Na wale vijana ambao wanatafuta ajira kwa sasa mwingi. Unaweza kuwashauri vipi kwa watu wa jumla ya biashara kwa sasa? Hakika saa hii vijana wengi hata wale ambao wanafunzi katika vyuo
nataka niwashauri ya kwamba hakuna haja ya kusema naenda kutafuta kazi. Kazi iko na wewe. Lengo la kusoma ni kuajiri, sio kuajiriwa. Sio kuajiriwa. Kwa sababu umepata ile elimu. Na sasa ni wewe utumie ile elimu kufikia mahali mahali unataka. Labda kama ni kuajiriwa, ajiriwa tu kutafuta ile capital. Kisha kutoka pale uweze kuinvest na uweze kuajiri wengine. Bila shaka. Basi mpenzi mtazamaji, amekuwa Bwana Dani Lechi ambaye ni mwanabiashara mtajika mjini Kakamega. Wengi ambao wamegonga vichwa vya habari sio tu kwa wanabiashara wenye mtaji, ila wanabiashara ambao wamepiga hatua za mtaji. Kumbuka sio mtaji, ila waliopiga hatua za mtaji kutoka chini kwenda juu. Akitueleza mengi kuhusiana na ufanisi aliyokuwa na kibiashara. Basi wale ambao ni wanabiashara rejareja, wale ambao wamefuzu na wanatafuta ajira, ujumbe ndio huo. Soma sio kutafuta ajira, ila kubuni nafasi za ajira. Mungu awajalie. Kwa wale ambao wamefanikisha makala haya, akiwemo mwelekezo wa makala haya Boni Chachuda na mpiga picha wangu Bwana Mohamed, ningependa kuchukua fursa hii kuwatakieni wakati mwema usiokuwa na wahaka. Mungu amshike mshike Bwana Tanda Bedua. Rabbi apesu.